Bismillahi rahmani rahim, assalamu alaikum, karibuni tena Fatis Cooking. Kama kawaida yetu, tunaendelea na recipe zetu za mapishi mbalimbali. Na leo, nimewaletea upishi wa swis roll. Kama ni mpya kwenye channel yangu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pamoja na kushare. Karibuni. Ayo hapo ndo mahitaji yetu tutakayotumia. Tatumia unga wa ngano, arki ya vanila, mayai manne pamoja na sukari. Vipimo vya mayai na vitu vingine, yanapofika mayai ndo unga unatakiwa ufike hapo hapo pamoja na sukari inatakiwa ifike hapo hapo. Utaanza kupima mayai yako halafu vingine vitafuata. Na kwa kuanza, tutaanza kuweka mayai yetu katika bakuli kwa ajili ya kuyapiga ama kuyasaga. Utatumia mashine yoyote, blender, hand mixer ama stand mixer. Chochote kile, urahisi wako unaweza kutumia. Tutaanza kwa kusaga mayai. Kwa kusaga mayai kwa dakika moja halafu tutakuwa tunaweka sukari taratibu taratibu mpaka inamaliza yote. Na sukari ikishamaliza yote utauacha mchanganyiko wako ujipige mpaka uwe mzito, mfano kama unapika mkate wa mayai, ama utauacha mchanganyiko wako ujipige wote mpaka ubadilike rangi kutoka umanjano wake wa mayai mpaka kuwa mweupe kama hivyo mnavyoona. Ukishaona mchanganyiko wako umebadilika rangi na umekuwa mweupe kama hivyo, basi hapo ni tayari, utaanza kuweka arki na utazima mashine yako kwa ajili ya kuchanganya unga wako wa ngano. Unga utachanganya kwa mwiko tu. Na unapochanganya unga wako hakikisha unachanganya taratibu taratibu ili uhakikishe mabujebuje na madonge donge yote yamechanganyika vizuri katika unga wako. Hakikisha mwiko wako unafika chini ili unga uweze kuchanganyika vizuri kama hivyo ambavyo mnaona. Na baada ya kuchanganyika vizuri unga wako tutaweka katika tray. Tray yetu tayari tumeshaiweka baking paper chini. Tutaweka ule mchanganyiko wetu, na unapoweka mchanganyiko wako hakikisha mchanganyiko wako unaenea sehemu zote za tray yako na sehemu zote zimekaa same level. Isiegemee sehemu moja ama katikati kusiwe kumeumuka sana ama kumebonyea sana. Hakikisha sehemu zako zote zimeenea sawa sawa na hakuna sehemu iliyoegemea. Ndo swis roll yako itakuwa nzuri na haitakupa shida wakati wa kuja kuiroll swis roll yako. Na hapo sasa tayari imemaliza, tutaenda kuyoka kwa moto wa 180 kwa dakika 25 mpaka 30 inategemea na ukali wa oven lako. Na swis roll yako ikishaiva utaitoa katika oven na utaianza kuibandua pembeni kwa ajili ya urahisi kuitoa. Kama pembeni migandaganda kidogo dogo utakuwa unabandua kama hivyo na kisu ili upate urahisi wa kuitoa. Na ukishaitoa utalibandua lile baking paper chini kwa ajili ya kuiroll. Na kwa kuroll utaiberuza ikae vile vile juu kama sawa sawa na utairoll kwa kitambaa. Kumbuka hapo ni moto na ndio inavyotakiwa vile vile imoto. Utairoll kwa kitambaa ama utaroll kwa kitu chochote kile urahisi wako, kama ni baking paper, kama ni foil, lakini kwa kitambaa kwangu mimi ndio ilikuwa ndio rahisi zaidi. Utairoll taratibu taratibu ili kusudi kuepusha isije ikajikata swis roll yako. Hakikisha kitambaa kimeingia kati, hakuna shida kwa step hii hapo. Kwa hiyo wewe utairoll na then ukishamaliza yote tutaenda kuiweka kwenye friji kwa lisali moja kwa ajili ya kuiacha ijiroll vizuri ama igande vizuri. Baada ya lisali moja tutaibandua ama tutaifungua. Na kama mnavyoona imejiroll vizuri. Pia unapoifungua jitahidi uifungue kwa umakini na kwa utaratibu ili kusudi isije ikaja ikakatika. Na ukishaifungua yote sasa ni wakati wa kuweka filling yako kati.
Unaweza ukaweka filling yoyote, kama ni jam, kama ni whipped cream, inategemea na mwenye unapenda ipi, lakini for my side nimependa chocolate ya Nutella. Utapakaza chocolate yako mpaka yote ienee sawa sawa, na then ikishaenea kama hivyo, huku pembeni utaanza kuroll kama kawaida. Lakini hapo sasa hatutatumilia tena kitambaa kwa sababu tayari imesha poa na imesha jikunja wenyewe vizuri. Kwa hiyo hatutatumilia kitambaa kuweka kati, bali tutatumilia nje tu kwa ajili ya kwenda kuiweka tena kwenye friji kwa lisali moja ama dakika 30 tu, pia zinatosha. Na baada ya kuitoa tena kwenye friji, swisrel yetu imemaliza, imejikunja vizuri kama mnavyoona, imeshikana vizuri, na kinachofuata ni hatua ya mwisho ya kukata pamoja na kula. Utakata vipande ambavyo mwenyewe size unapenda, raha yake, visiwe vinene sana wala visiwe bapa sana. Kama mnavyoona imependeza, chocolate yetu imekaa vizuri. Na tumai utajaribu kutengeneza Swiss roll, ni very simple but ni tam sana zaidi ya sana. Kama ni mpya, narudia tena kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye.